nimepata mafunzo yaliyo sahihi ambayo yataniwezesha kwenda kujikuza kiuchumi na kwenda kutoka katika hali ya umaskini kwenda kwenye hali ya angalau inayonafaa. Wamama hawa nao wamekuwa na uhitaji wa kutamani kuona kwamba wanafanya vitu vya kuwaingizia kipato. Haya mafunzo kwa wamama ni muhimu sana. Ni ya muhimu kwa sababu sisi kama wanawake wa UWT hapa Iringa mjini tunahitaji kuwa na uchumi. Sisi wilaya yetu tumezamilia kuanzisha mradi wa kiwilaya UWT. Sisi tuna mafunzo mengi ambayo yanalenga upatikanaji wa matokeo ambayo tunatoa kwa wananchi. Lengo ni kuhakikisha kwamba wananchi wanaweza kupata taaluma mbalimbali na jinsi mbalimbali ambazo zitasaidia kuanzisha biashara na viwanda. Katika mwezi huu tumekuwa na mafunzo ya wiki tatu ambayo tulikuwa na washiriki 400 ambao wanatoka Chama cha Mapinduzi. Tumekuwa na mafunzo ya uzalishaji wa bidhaa za chakula ambao wamesoma masuala mazima ya mkate, keki, kusindika bidhaa za nyanya, pilipili na bidhaa zingine mbalimbali. Nimejifunza kitu ambacho nilikuwa sikifahamu, kwamba kila kitu kinakwenda kwa vipimo. Nilikuwa na vitengeneza lakini kwa kutengeneza bila vipimo kamili. Najua wanawake wakiwezeshwa tunasema kwamba tunaweza. Haya mafunzo yataenda kunisaidia kama mjasiriamali kwamba mimi nitainuka kiuchumi, nitatoka katika hali ile nilokuwa nayo ya kutokuwa na hali nzuri kimafanikio, na pile pia nitapata fursa ya kutengeneza vitu vizuri na kufungua kiwanda kidogo kidogo cha nyumbani. Mafunzo hayo ni muhimu sana kwa sababu kulingana na darasa tulilokuwa nalo, watu tuliowafundisha hasa hawa wamama wa CCM wamekuwa na mwamko sana mkubwa. Kwa hiyo hili darasa ni kati ya madarasa mazuri sana ambayo tumewahi kuyafanya. Tukifungua kiwanda, hawa watakuwa ni wafanyakazi. Huu utapata wataalamu waliopikwa na SIDO. Tunawaambia wajasiriamali kwamba mafunzo yetu ni sahihi, ni muhimu na lenga upatikanaji wa matokeo ambayo mafunzo haya yanaweza kumwezesha mjasiriamali kuanzisha kiwanda au biashara. Wamama wa Iringa pamoja na mama wa Tanzania kwa ujumla nasema kwamba kwa sisi wanawake tunayetaka uzalishaji wa viwanda vidogo vidogo ama ujasiriamali, naomba waende SIDO. Kwa hiyo napenda kumshukuru sana mwenyekiti wetu. Napenda kumshukuru sana nani kiongozi wa taifa pamoja na CCM kwamba imetuamsha tulikokuwa tumelala.